1, 2, 3. Piga ndani. Utapika. Sipiki. Utapika nakwambia. Sipiki. Yaani kwa unataka mimi niingie na hali yangu hii jikoni nikapike? Yaani umetoka huko, umetoa mimba, umetoa mitalaka yako, unataka uje hapo ukae tu kila slice. Utapika nakwambia. Hivi una akili kweli? Yaani mimi mkubwa niingie jikoni afu mdogo upo? Siingii jikoni na sipiki, unasemaje sasa? Utapika unavyotaka ndio ninataka. Wewe unataka kupiga? Nipige uone. Habiba, kama umethibitisha mtoto sio wa kwako, kwa nini ukumwambia ukweli? Na wamama kama nyinyi mkiachia watoto mnajifanya wa kwenu. Hamuoni kama mnaleta matatizo? Sawa, tuachane na hayo. Wewe mtoto, ona sasa paka unamwibia mamako. Jinsi gani una tabia mbaya. Sasa sikia, mamako kakufuata. Uondoke naye. Yaani acha na mambo yote kakusamee. Anataka kuchukua uende ukasome. Kwa hiyo ingia ndani, kajiandae uondoke na mamako leo hii. Asibebe chochote, hivyo hivyo alivyo. Anyanyuke tuondoke kwa sababu namuona hana hata kitu chenye cha maana cha kuingia ndani kubeba tukaondoka nacho. Mama, mimi shakubali kuondoka na wewe. Afu isitoshe mimi ni mtu mzima na vitu vyangu vya umuhimu ndani. Kwa hiyo nipe dakika 2 tu naenda kuvichukua narudi tunaondoka. Sasa fanya haraka, hiyo dakika 2 kweli. Changamka. Uswahilini kuna vituko tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura kiuno. Oye, wenye vipala tuchekeshe kwa siku moja. Odi nyeusta, mbaya. Hivyo Latifa, baada ya kutoa mimba unajisikiaje? Unajisikia vizuri eh? Unasemaje wewe? Kwa hiyo nisikia yaani limekushuka hapo maskini ya Mungu. Yaani mambo kama hayo ningefanya mimi, yaani mtaa mzima na ile jiji lote wangejua. Lakini wewe na ndoa yako kabisa uone hata aibu. Yaani hayo mambo alikuwa anaongea kaka kichwa ududu nilikuwa najua anatania. Kumbe kweli ama kweli usipostaajabu ya Musa. Hivyo unionee hivi mwenzako na tumbo langu hivi? Aoni ninavyoenjoy. Lolo. Shika adabu yako. Shika adabu yako Lolo. Naomba tuheshimiane. Heshimu mipaka yako na mimi niheshimu mipaka yangu. Haya ni mambo yangu mimi binafsi, hayakuhusu. Usitaki kunitibua. Ili nikinyuka sasa hivi nikukutia makofi hapo. Usinichanganya akili yangu. Usiambie ukweli wewe nani bwana Alafu pale kama kuna mtu anatuchungulia anajificha. Atajua mwenyewe nipo nyumbani kwetu. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa wenzangu washafunga. Latifa, hapo unafanya nini?
Na we baba kumbe upo. Mbona anachelewa kuja? Habiba, nenda kamwangalie. Anatuchelewesha. Jamani, fukufuku ndani hayupo. Sijui karukadilisha huko karufukia kwa ng'ambo ya pili. Kwanza hapo mwanangu mimi haitwi fukufuku. Mwanangu mimi anaitwa Twalibu. Na hayupo kaenda wapi? Ndio huko. Umefuata nini hapa? Jana umeleta talaka 3 na kutamka mdomoni kwako kusema kama mimi tena wewe sio mke wangu. Haya, imekuwaje unapita vichochoroni mpaka unajibana bana humo? Nakuuliza umefuata nini? Mama, mimi bado nampenda mume wangu, nataka nirudi. Ungekuwa umemtaka wewe ungetoa mimba? Ulivyoyafanya mazuri. Wewe mtoto una akili. Na wewe baba pungu. Ndio maana wahenga walisema hivi, ukae kwanza ufikirie. Sio una hasira, unachukua maamuzi unaamua. Matokeo yake ndio haya. Inajulikana kabisa wewe huyu mkeo bado unamtaka. Wewe huyu huwezi kumuoa tena. Hauwezi hata kidogo uruhusiwi hata kwenye sheria ya dini. Talaka 3. Huyu mpaka aolewe, wakiamua wenyewe kuachana ndio umpate wewe. Mambo ya kuzini sitaki, mmekataa. Nyama ya kuchinja mnataka kunyonga. Hapa kwangu mimi hakuna. Usingetoa talaka 3 wewe, ilikuwa moja tu. Unajua unaweka na akiba. Huyu baba wewe mbona wabule wewe? Asila asala. Kwa hiyo baba, ondoka. Ondoka. Na wewe Latifa, uishie kumwangalia tu. Amfanye zina hapa. Hapa kufanya zina nyumbani kwangu sitaki. Allah. Ya bunayya, bunayya, bunayya. Ya bunayya. Ya
Mke wangu, nimeshamaliza ibada salatu subuhi, hivyo nahitaji kujiandaa kwa ajili ya kutoka. Na kama unavyojua sisi wanaume, kifikra, kiakili huwezi kuwa sawa kama hujapata kile kitu. Hivyo nahitaji tendo la faragha. Sogea mke wangu. Mume wangu, usiku tunafanya mara 6. Sasa unataka tena kweli? Hiyo iko sawa. Hiki tukifanyacho hapa ni ibada. Hiki tunachokifanya hapa, malaika wa kheri, hata arisha Mwenyezi Mungu inafarijika. Usidhani kunikaidi mimi uenda ukao katika mlango wa kheri. Uenda ikao unabeba dhima na adhabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kama unavyofahamu wanaume tusipopata hii hali, uenda kifikra, kiakili usiwe sawa. Nahitaji kutoka. Kama kiakili hazikuwa sawa, uenda nikatoka bure na nikarudi bure. Naomba nipatie faragha mke wangu. Uenda hiyo hali ya kujisikia karaha na kuchukia, hata hiyo maumivu unayoona, ni mdudu huyo uliye naye. Huyu ni jini mahaba, miongoni mwa majini wakubwa ambao wakishatawala kwenye mwili wako. Hawa majini wabaya huwezi kumtoa tu kama unatoa funza kwenye mguu. Lazima umlegeze taratibu, na baadaye uenda akatoka na ukampatia taraka, akatoka akawa mbali kabisa na mwili. Hii hali tunayoendelea nayo hapa, na hiki ambacho ninakihitaji kwako wewe mke wangu, ukiachana na ibada, ndio uzima wako mke wangu. Mbona wewe jini mahaba kwangu imekuwa kama fimbo ya kunichapia? Matatizo yangu ndio iwe fimbo? Kweli mimi binadamu, lakini kumbuka sio mnyama. Sipaswi kufanywa hivi. Unanipa kama adhabu. Kulala, kuamka, kukesha kweli? Haiko sawa. Hii nafikia tu hata ukinikuta napika unaninyanyua. Kisa tu tendo la faragha. Kwangu mimi nimeshindwa. Kuna muda hadi nakuwa na vimba mimi, nahitaji kidogo nipate kupoa, lakini unanizidishia maumivu kweli. Mkuwa basi acha na huruma. Mimi binadamu kumbuka. Sio mnyama. Hata hao wanyama pia wana muda, sio nyakati zote. Mbona unakuwa hivyo mtupe? Kuwa na utu basi. Ninapojisikia hamu ya haja zangu pa kumaliza ni kwako wewe mke wangu. Na hii ni ibada. Kila tunapofanya malaika wa kheri wanashuka, nyumba yetu imetawala baraka, kwa sababu kitendo tunachokifanya sio uzinifu, hii sio zinaa. Jitahidi mke wangu. Na hata hayo maumivu unayojisikia, uenda hata karaha, sio hali yako kibinadamu. Naomba nisikilize. Subiri kwanza. Naomba niende sebeni mara moja, nataka nikanywe maji. Naomba nikakuchukulie. Nenda kwenye tu kunywa maji afu narudi. Umesikia mume wangu? Sasa hivi umesikia? Nakuja. Fanya mke wangu. Wewe. Kuja. Wewe utatoka sana nje wewe. Au na mabwana huko? Madam Samani.
Faji ndugu yangu, unaenda wapi? Au unataka nikose chakula eh? Kakangu, naomba unisaidie kakangu. Mimi nyumba nishaona ya moto, akia Mungu siwezi kukaa. Naomba unisaidie kakangu, nitoke nje na kuomba kakangu, niko chini ya miguu yako na kuomba. Sasa madam ndugu yangu, nikikuachia hapa ndugu yangu, kuna macho ya mzungu pale atakuona. Mimi usabisha kibao changu kiwa hatarini ndugu yangu. Na nyumbani kwani maskini, afu na mdogo wangu anasoma nani? Mirambo pale. Samani sana. Madam, macho yale, linda macho. Yatakuona ndugu yangu. Usitoke ndugu yangu, ugali huu. Sawa, najua. Umesikia kakangu, ukinisaidia Mungu atakulipa. Haki ya Mungu, Mungu atakulipa. Na mimi siku ya kiyama sababu zangu zote mimi nakupa wewe. Kweli haki ya Mungu, naomba unisaidie. Mungu atakulipa kweli. Naomba unisaidie kakangu, nitoke mimi ndani nimepachoka na kuomba kakangu, nisaidie. Mungu atakuja. Wewe. Akitoka nje huyo. Nisaidie. Shangazi yangu yuko wapi? Shangazi yako ametoka na bodaboda wake. Wamekwenda kukutafutia wewe chakula. Hilo sio la muhimu. Nataka uniambie, kipindi umelala hapo na kutibia kwenye ulimwengu wa ndoto, kipi umeona? Ndiyo, nimeona shangazi amenipeleka kwa ustazi. Na tulipofika kwa ustazi, aliniambia nina matatizo makubwa sana. Niliambiwa na jini mahaba, lakini tiba yake ilikuwa tata kidogo. Alisema anioe ili aweze kunisaidia, na bila yeye kunioa hamna mtu yoyote ambaye anaweza kumtoa jini huyo zaidi yake yeye. Lakini shangazi yangu alikuwa ni mtu mwenye msimamo sana, alimkatalia yule shehe. Lakini kipindi hicho mjomba alikuwa hayupo nyumbani, na alivyorudi kutoka safari, tamaa zake za pesa na mali akalazimisha, akanishawishi na akataka mimi niolewe. Na lilifanikiwa hilo. Alifanikiwa yeye kwa lile alilolitaka. Niliolewa. Lakini kwenye ndoa yangu niliona nilikuwa katika ndoa ya mateso na vifungo. Mume wangu alikuwa anataka tendo la ndoa nyakati zote, muda wote, haijalishi ajali mimi nipo katika hali gani, nimechoka au sijachoka. Siku moja nilijaribu kumtoroka. Kipindi nipo mlangoni nataka kukimbia, ndo najikuta nimeshtuka niko hapa. Na naomba uniambie, je, nimeolewa kweli au ni katika ufalme tu wa ndoto? Hapana, haujaolewa. Alhamdulillah. Hiyo ilikuwa ni ndoto. Kwa hiyo kila ulichokuwa unakisimulia na kukiona kwenye ndoto hakikuwa cha kweli. Hilo ni jini mahaba ambalo lilikuwa linakusumbua. Kwa sasa uko salama. Nimelitoa na nimeliweka humu. Asante sana. Maana nilikuwa katika kifungo kikubwa sana. Siamini kama leo mwili wangu upo huru sasa. Kwa sasa uko salama. Kwa hiyo utaamua wewe mwenyewe sasa kuolewa au kutokuolewa. Muhimu kwa sasa, msubiri shangazi yako akuletee chakula, mpumzike kidogo, halafu muanze safari sasa ya kuelekea nyumbani kwenu. Uko salama binti. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno. Oyawi, wenye vipala tuchekeshe hata siku moja. Odi Nyeusta, mbaya.
tuchekeshe hata siku moja. Wenye vipala tuchekeshe hata siku moja. Wenye vipala tuchekeshe hata siku moja. Dogo Kinyesi, katika maisha haya unayoishi ni kipi kinakuvutia? Kwa nini unaniuliza hivyo? Hujanielewa au sio? Sawa, utanielewa tu. Ngoja nikuulize swali lingine. Kwa nini hutaki kwenda kwa mama yako? Mama yangu? Wewe umejuaje kuhusu mama yangu? Akati mimi sijakwambia chochote kile. Ngoja nikwambie kitu. Wewe haujapatikana kwenye Kinyesi kama unavyofikiria. Alafu mimi mchongo mzima na ujua. Nikusimulie historia moja. Huenda itakujenga kisaikolojia na akili yako kwa ukubwa zaidi. Kuna mdada alikuwa anaitwa Mayuti. Katika huo mji kila mtu alikuwa hapendezewi na tabia zake. Alikuwa na tabia chafu sana. Ila kuna kijana mmoja tu ndo aliyekuwa anamuelewa huyo msichana. Unajua upendo ni kitu cha ajabu sana. Na sijajua Mwenyezi Mungu ameficha nini kwenye upendo. Yule kijana alikuwa anampenda yule msichana kiasi kwamba alikuwa anafanya naye kitu cha upendo sehemu yoyote. Kwa maelezo yangu hayo tu utaelewa upendo una nguvu gani. Lakini huyo kijana akatoka kwenda kutafuta South Africa na akamuaga kabisa kwamba ukiniona mimi sipo, ujue mimi nimeenda zangu kutafuta. Baada ya siku kadhaa kutembea, likarudi jina kwamba yule kijana amekufa. Kilio kikatanda mtaa mzima. Kila mmoja akajua kwamba yule kijana amekufa. Familia ikalia hadi yule msichana akaenda hadi kwenye msiba. Familia ilikuwa imkubali, wakamfukuza. Msiba ukapita hadi 40 watu wakala. Baada ya siku kadhaa kwenda, ikatokea taarifa kwamba yule kijana amekamatwa, yupo polisi. Familia ikashangaa, inawezekana vipi mtu tupate taarifa amekufa alafu tunakuja kuambiwa kwamba huyo mtu yupo polisi? Familia ikakimbilia kituo cha polisi kule, wakamkuta ndugu yao yupo Lopango. Watu walilizana tena kwa mara nyingine, lakini kilio hiko kilikuwa cha upendo. Ikabidi wafate process, wakamfuatilia, wakamtoa yule kijana. Kabla hajafika nyumbani kwao, mtu wa kwanza kumkumbuka ni yule msichana ambaye alikuwa anafanya naye vitu vyote vya upendo. Akaenda hadi nyumbani kwa yule msichana, akakuta taarifa kwamba yule msichana amehama. Yule kijana
akajiuliza, kwa hiyo ameshindwa kunisubiri mimi? Akasema family life, kama riziki yangu nitaipata. Yule kijana akaondoka, akaendelea na maisha mengine, yakatokea ya kutokea. Baada ya miaka kwenda sana, siku kwenye mishemishe zake za utafutaji wa maisha magumu, maisha mabovu, akaja kukutana naye chooni. Wote wakastuka na kushikwa na bumbuazi, lakini upendo una nguvu sana. Yale maisha akapita. Sasa yule kijana akajua nimemuona yule ambaye mimi nampenda, akaanza kufuatilia. Kumbe yule mwanamke alikuwa tayari kashaolewa, alafu hajamwambia. Jamaa akaja kugundua kwamba kumbe ameolewa. Sasa kuna siku mwanaume wake yule mwanamke akamzingua yule kijana kwamba usimfuatilie mke wangu, kama umemmisi ex wako mchukue, na kama unamtaka mtoto wako nikupe. Moja kwa moja hapo yule msichana amemdanganya mume wake na ameidanganya jamii. Nadhani kuna kitu utakuwa umejifunza hapo, kwamba uongo hauna maisha marefu. Ukweli huwa unafichua kila kitu cha uongo. Jiulize, umedanganywa kiasi gani? Hivi kwa malezi ambayo umeyapata wewe, maisha ya uchakaramu, unakaba, unaiba, hata umri wa kunywa pombe hujaufikia. Uone kama kuna maisha hapo mabaya unayoishi. Mwisho wa siku utakuja kuwa katika zao la watu wanaojiita 24 members, kenge, sijui chui, sijui tembo. Sio maisha dogo, we bado hujapoteza. Yaani kama mama yako ametoka mbali huko alipotoka South Africa, mimi najua maisha ya South Africa, ametafuta kwa nguvu. Yeye alijizaa akamwachia mtoto mtu, nilelee mwanangu nitakuja kumkuta, alafu huyo mtu anamlea mtoto amwambii ukweli. Hiyo kuna sumu hapo mbaya sana. Mheshimu sana huyo mtu ambaye alikuwa anatafuta kwa maisha ya tabu, ughaibuni, alafu kwenye akili yake hautoki. Dogo, jifunze, bado hujapoteza. Mama yako amekufuata, anataka kuondoka na wewe. Mimi nilisikia kila kitu pale, ukazunguka nyuma sijui ukamkimbia, na nikajua tu moja kwa moja lazima utakuwa skani. Mimi mama yako nimekuja naye, huyu hapo. Karibu. Kwa ulivyoondoka unamaanisha nini yani? Yaani naelekea unayapenda maisha unaoishi. Mimi nimetoka mama yako, nilienda kujitafuta, nimejipata, nimerudi. Ili nikuchukue mwanangu tuishi wote, nikubadilishe maisha unaoishi. Ila unanikimbia. Unayapenda maisha Unapenda hivi unavyoishi wewe? Hapana. Sio kama ya maisha naoishi ni mazuri. Ila tu mimi sikuamini. Na inakuwa ngumu mtu kuamini, kwa sababu wewe hapo mwanzo nilikuibia, na sijui tukienda utanifanya nini. Dogo, narudia tena, wewe sio mtoto wa kupatikana katika mijumba kama ulivyosema siku ile. Na kukumbusha tu, usije ukasema wewe umepatikana pembeni kuna kinyesi. Ni uongo ambao ulitengenezwa na mlezi wako. Huyo hapo ndo mama yako. Kila kitu kinajieleza, ukweli wote unaongea. Sasa basi, ondoka na mama yako,
Ukishajipata huko, una nafasi tena ya kurudi katika umtaa kama unaupenda, lakini kwa sasa msikilize mzazi wako. Na kuanzia leo sikuiti tena dogo kinyesi wala fukufuku. Wewe unaitwa Twalibu bin Khatabi. Ondoka na mama yako. Ashura kiuno, Ashura huyo. Ondoka na mama yako. Ashura kiuno, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mtoto na migoko mikubwa za imautiai. Mtoto ule mimba anaitolea wapi? Wapi Ashura kiuno kweli anaonaga mbali. Yule kumbele wa muda. Asante Mungu. Ushaisikia bwege mtoze ni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa wenzangu washafunga kiwino. Halo. Mshenga, nilikupigia nikwambia jambo moja. Mke wangu ameomba talaka na ameondoka. Na sio yeye tu, hata bi mkubwa baada ya kumwona bi mdogo ameondoka, na yeye kaomba talaka kaondoka. Sijui kaambiwa nini. Vipi? Unataka kunisaidia kucheka? Ulijiona shababi mwamba. Nilikueleza ya kwanza, ya pili na ya tatu pia, lakini haukunisikiliza. Ona sasa, aibu unaona wewe, yaani ukutaka kunishtukiza mimi Shati. Labda nikwambie kitu kimoja Blacklist. Laiti kama ungelijua huwa ninaona kile ninachofikiri. Yaani hata unachofikiri wewe mimi Shati huwa natambua. Ona sasa, yule mkubwa ameondoka. Hata huyu mdogo pia ameondoka. Umebaki na nini? Mimi Shati. Bado niko upande wako. Lakini pia hata vile nilivyokupatia bado vipo upande wako. Yaani inamaanisha kuwa umesalitiwa, umeachwa. Lakini mimi Shati sijakuacha wewe. Naam, sijakuacha Blacklist. Labda niseme kitu kimoja tu. Sasa ili uweze kulinda hili nilivyokupatia, ni lazima uhakikishe kuwa unavilinda. Yaani sasa jambo la kufanya ni lazima uniolee mwanamke mwingine. Bila hivyo hata hivi nilivyokupatia haviwezi kujilinda. Yaani mimi nisipofanya mapenzi na mwanamke hapa ni sawa, tutakuwa tumevunja yale maagano. Yaani inamaanisha kuwa siwezi kukupatia pesa mimi ukinikung'uta bila kufanya lile jambo. Hapana Blacklist. Hapana. Siwezi kukupatia pesa. Labda nikwambie kitu kimoja Blacklist. Pesa ni tamu lakini ni chungu. Swadakta, mimi na wewe aishi. Yaani inamaanisha kuwa unapotaka paishe, mimi naanzisha upya. Aishi mpaka niishe.
kifala tuchekeshe hata siku moja. Odi Nyeusta, mbaya. Kichodudu, umefuata nini nyumbani kwangu? Na nilishakwambia kwamba sitaki ukanyage hapa. Si unajua kwamba mimi nimeolewa? Na usichokijua, mimi nimekubali kubadilisha maisha yangu, na ndio maana nimekubali kuolewa. Naomba Kichwaududu uondoke. Tena naomba uondoke. Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno. Habiba, mimi nimekubali kuacha kila kitu kuhusu wewe, na nimekubali kwamba wewe umeamua kubadilisha maisha. Ila mimi nimekuja hapa kukukumbusha jambo dogo sana, huenda umelisahau. Uongo huwa haudumu. Uongo una maisha mafupi sana kwenye maisha ya mwanadamu. Uongo hauna maisha marefu. Ukweli ndo kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Huenda unadhani mimi sifahamu kila kitu, lakini mimi nafahamu kwamba yule mtoto ambaye umemdanganya mume wako kwamba ni wa kwako, ukadiriki kumwambia mume wako kwamba mwanaume mimi ndiye uliyezaa naye, uongo hauishi. Iko hivi, kipindi ambacho mko katika baraza la kusuluhisha kuhusu mtoto, mimi nilisikia kila kitu na nimeona, ila nyinyi hamkuniona. Baada ya kutoka hapa, nilikutana na ule mama wa mtoto, nikamchukua kwa sababu dogo mimi namjua, nikampeleka sehemu na kumkabidhi mtoto wake. Hivi ninavyozungumza wameshaondoka. Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza maswali. Habiba, wewe mtoto mkubwa kama yule ulimpatia wapi? Yule dogo mimi nimefanya naye madili mengi sana, yaani mengi, lakini sikuwahi kufikiria au kujua kwamba yule mtoto anaishi na wewe. Ngoja nikwambie kitu, nikupe kahistoria kafupi sana, na leo ndio itakuwa siku yangu ya mwisho kabisa kuniona mimi nikikanyaga katika huu uwanja wako. Kuna mama mmoja alifiwa na mume wake. Msiba ulikuwa mkubwa sana, ndugu walilia, mke alilia kwa kumpoteza mume wake. Msiba ukafanyika,
wakaenda kumuhifadhi marehemu sehemu yake ya milele. Baada ya msiba kupita, ndugu alichukua mali zote kwa sababu yule mwanamke hakuzaa na yule mume. Ila sasa ndugu walipoishika simu ya marehemu, wakaja kuona kwamba ina password. Hii password itatusumbua. Ikabidi akakabidhiwe mkewe na marehemu. Mke alipoichukua ile simu ya mume wake, akatoa password. Alipoingia katika faili la message, alistuka mpaka machozi yalimtoka. Aliumia moyoni mwake, alisikitika sana. Unajua, wanaume huwa wanapitia mambo mengi sana, alafu wanawake huwa mnachukulia kama kitu cha kawaida, lakini kuna muda hatuko hivyo. Nikikuuliza swali, sidhani kama unaweza kunipa jibu. Mke kwa nini aliumia? Kwa nini alilia? Kwa nini alisikitika baada ya kuona message za mume wake? Jibu hauna. Lakini jibu niliko hivi: mke aligundua mume wake aliishi miaka karibia 5 pasipokuwa na kazi, na kila siku asubuhi anamuaga mke wake naenda kazini kutafuta kitu ambacho mke wake alikuwa anamtilia mashaka sana mume wake kwa maisha ya mateso aliyokuwa anaishi, akiamini kwamba mume wake alikuwa anatumia na wanawake wengine. Kumbe mume hakuwa na kazi. Meseji zilijaa nyingi sana za kugombana, kuwaomba marafiki zake na kuwalalamikia kwamba anatafuta kazi ili amtetee mke wake, maisha yake asiishi maisha mabovu. Mwanaume alikaa na siri nzito mpaka kifo kilimpata, kitu ambacho alikuwa na uwezo wa kumwambia mke wangu kwamba mimi sasa hivi sina kazi, lakini yeye hakusubutu kusema hivyo kwa kuficha siri ili mke wake asiumie zaidi. Narudi pale pale kukwambia kwamba uongo hauna maisha marefu. Mume alijaribu kukana siri yake na kumdanganya mke wake kwamba anaenda kutafuta, lakini baada ya kufa mke akajua kwamba mume wangu hakuwa na kazi. Ukweli ulijulikana kila kitu. Umeniambia hapo umekubali kubadilisha maisha, na ndio maana upo katika ndoa. Ila kosa lako lolifanya wewe kuto kumwambia mume wako ukweli kwamba yule mtoto uliachiwa. Baada hapo kaongeza uongo mwingine kwamba wewe mtoto umezaa na mimi. Sidhani akili yako sijui ulifikiria nini, lakini hapo haikuwa sawa. Umemkosea mume wako, ulinikosea na mimi pia. Sijui kama ulishawahi kujiuliza, laiti kama mimi ningekuja hapa na kufanya fujo au kumzulu mtu kwa sababu ya yule mtoto, au mimi kumdai mtoto wangu ambaye sio mtoto wangu, hii sijui ingekuwaje. Lakini Mwenyezi Mungu kaliepusha ili mama yake wa kweli akatokea na kumchukua mwanae na kuondoka naye. Nashukuru Mungu nimelijua hilo. Habiba, badilika. Badilika. Kama kweli unayapenda maisha ya ndoa na unampenda mume wako, badilika, mwambie ukweli. Ya bunayya
Mimi nisamehe tu kwa yote, acha niondoke. Alafu sidhani kama utaniona tena kwenye maisha ya hapa nyumbani kwako. Kwaheri. Oyawi! Wenye vipala tuchekeshe hata siku moja. Odi Nyeusta, mbaya. Wenye vipala tuchekeshe hata siku moja. Mume wangu, kwani umechukua maamuzi kama yale? Tungekaa chini kuzungumza, angezungumzika. Umechukua maamuzi ya haraka sana. Mume wangu, mimi bado nakupenda, mimi bado nakuhitaji. Usingefanya hasira kunipa talaka, ungenisikiliza. Naomba mume wangu nisamehe, mimi bado nakuhitaji. Bado nakutaka mume wangu. Kama unisamehe, ni shetani tu kanipitia kutoa mimba yako. Nisamehe mume wangu. Latifa, katika kitu ambacho pia nasikitika na najutia ni hili la kuchukua maamuzi mapema na kwa hasira juu ya mimi na wewe kuachana. Japo kiuhalisia ilikuwa inauma na bado inauma, kwa sababu sijui ni wakati gani au ni muda gani hasa au ni mimba ngapi umezitoa za kwangu, kwa sababu ni muda mrefu. Lakini yote kwa yote bado nakupenda, na hiyo ndo sababu ya mimi kutoka nyumbani kwangu kuja kwenu, ili tuangalau nipata hata kukuona. Shinikizo kubwa kwa mdogo wangu baada ya kumpa hizi taarifa, bwana Mfinanga kanambia, "Wai kaka, umechukua maamuzi ya haraka. Kwa nini msingeongea kwanza?" Kaambia hasira, hii hasira lazima mtu kuumia, lazima uumie. Hiki ni kitu kikubwa na nikiibana ni dhambi pia kwa Mwenyezi Mungu. Mume wangu anazungumzika. Anazungumzika mume wangu. Inaumiza sana. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Kaka! Funga kiwindu kwangu mimi na kainapa. Amani zunguke viringi. Mwenzenu na pamba. Kama ni Angala kuomba. tatizo la moyo shauriki. Kaka, mimi yangu kaka. Nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi. Ndo kapata vishawishi. Niko aliniambia sambona nani wiki ya vizingiti. Nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa, mpaka sababu zitoshe nilivyotoa. Kumbe mimi najenga wezangu nje na bomoa. Shubira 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 shubira
ama mapenzi ni rana. Ulituma utoe mimba, sasa unalialia nini hapa? Ndio umesharudi nyumbani, ukome. Lolo, sitaki govi na wewe. Sitaki govi na wewe kabisa Lolo, nitakupiga sasa hivi nikutibue. Wewe nipige uone. Nipige kwani mwenyewe nakuogopa. Wewe nyie. Msijisaulishe hapa, tupo watu wenye ndevu zetu na watu wenye mvi zao. Msijisaulishe, kuna wakubwa hapa. Sisi tumeitana hapa tukae chini tuongee mambo ya msingi. Usikia wewe mama Kijacho na wewe Buju? Sasa mama nisikilize. Tuachane na hao watoto wa kike, tuafu watoto wadogo akili zao sijatengemaa vizuri. Hapa ninavyomuona Tifa, huyu bado anamtaka mume wake. Yaani macho yake yanaonyesha tu kidhahiri. Na sio Tifa tu, hadi mume wake. Kwa jinsi nilivyomuona leo anavyoongea na dada yangu, bado anamuhitaji mke. Sasa tukirudi katika mazingira ya dini, mtu akiachwa na talaka 3 hapaswi tena kuolewa na yule mwanaume, hawapasi kurudiana. Sasa mimi nimechanganyikiwa hapa, najiuliza maswali, na wasaidia vipi hawa viumbe? Au tuchukue tu maamuzi ya kiuni ya kisela potelea mbali, family lie, wachukuzane tu wakaishi, wakazaane, wafanye chochote, wazini tutajua wenyewe, au sio bi mkubwa? Uliona wapi? Ubomoa msikiti ukajenge kanisa kweli? Wazini. Mumewe huyu akutumia akili wala maarifa, na yeye mwenyewe wote hawana akili. Bora angetoa talaka moja au aidha kwa kufikiria talaka hizi 2, angepata nafasi ya kuja kurudia mke wake. Moja kwa moja talaka 3. Alifikiria kitatokea nini? Hapa la msingi, mpe shilingi 30 au 20, auze sambusa. Ikiwa bahati yake atapata tu mwanaume mwingine. Kwa hiyo kuuza sambusa na kwa kama mtego, na anauza sambusa ili mwanaume akipita atolewe barua olewe. Mtego wa nini? Anakusaidia mwenyewe wote uweze kumhudumia huyu, lakini akifanya biashara yeye mwenyewe 200 inamtosha. Hiyo na idea nzuri hiyo. Au unaonaje wewe njiti mwenye mimba? The hard way.